Napokuwa nisipajui, sina ndugu wala rafiki. Sasa nitafanya nini? Na nyumbani kumezidi sana. Kesho yangu sijui, nikapambana labda yatatiki. Riziki anatoa mana, haijalishi tafuta makao. Na hisi malaika wangu wana migogoro pia. Wakulia nasema usiende, wakushoto nasema nenda dia. Kikubwa usia wangu sichoke kuliombea. Nikienda mambo ya kitiki, sisahau kuna baba na mama. Naenda, naenda kutafuta, naenda, naenda kujitafuta, naenda. Babalo, hii dunia ina mengi sana. Nikipigia promota, halo ima data. Msiki nikalata, kipaji sikupata. Hatuwa sisimizi, ya tingaka ni mzizi na shangazi malizi. Asante moya ila, siwazi. Najua kipaji ndio mtaji wangu, kukata tamaa zabi. Ipo ipo tu hakuna wako zibaliski yangu popote kambi. Na isi malaika wangu wana migogoro pia. Wakulia nasema sende, wakushota nasema nenda dia. Kikubwa usia wangu msichoke kuniombea. Nikienda mambo ya kitiki, nisisahau kuna baba na mama. Naenda, kutafuta, naenda, naenda kujitafuta, naenda, kujitafuta. Yes, bana, ngoma ambayo umesikiliza inaitwa naenda kujitafuta, au sio bana? Ya kwake mwanetu anaitwa Ni Prince, dogo la taifa, au sio bana? Yo, hii tuli blessi hapa. Alidondoka hapa tukaipigia story. Baada ya zile story, ilikuwaje matokeo yake bana hii ngoma? Okay. Yeah. Matarajio ya ngoma? Yeah. Siwezi nikasema ni makubwa sana, namshukuru Mungu ilivyofikia. Yeah. Kozi sio kama nilipotokea, ni hatua fulani imesogeza kidogo. Yeah. Pia nimeongezea fan base, mashabiki. Yeah. Yeah, pia baadhi ya connection. Yeah. Yeah. Hivyo nashukuru Mungu. Tofauti kidogo na mwanzo. Sasa yeah, umeanza kuaminika kidogo. Yeah, na baadhi ya watu. Baadhi ya watu. Yeah. Yeah, hata simu hizi zimekuwa kidogo nyingi. Yeah. Yeah. Nyingi ambayo hatu tofauti tofauti unjui. Yeah. Singe DM wa sasa DM, kwa sababu contact yaba kwa watu ambao wanafumiana nao. Yeah. Sasa DM ndio zimekuwa nyingi. Yeah. Comment za watu nyingi nyingi, ngoma kali na hivi hivi. Ah, okay. Yeah. Sawa. Lakini baada hii kuna project fulani zimepita, sio? Yeah, kuna project mbili. Nimeachia ndani ya mwezi huu. Yeah. Ulopita. Ni tunaachia tu au kuna system gani za kuachia hizi track? System ya kuachia track ni nakaa na usimamizi. Ina maana kama nyimbo tumeshaandaa mimi na usimamizi wangu wa BRC Music, tunakaa tunasikiliza na tuna point ipi anzitoke. Ipifate pia inakuwa na utaratibu, kwa sababu huwezi ukaachia tu nyimbo bila mpango. Yeah. Ya, kwa hiyo unakaa inapanga mipango na mpaka nyimbo inakuja inaachia, je, tayari ashapanga mpango nini kitachofuata baada ya nyimbo. Yeah. Ya, jenzeni labda promotion na vinginevyo. Sasa mtu anaweza kuwa anajifikiria, ambaye amesikiliza hii inaenda kujitafuta. Yeah. Na tayari kuna track mbili hapo, na inaweza kuwa hajakutana nazo labda. Yeah, true. Sasa kuna hiyo ni mipango inakuwa ni ya design gani ili kuweza kuwafikia watu, kwa sababu mantiki ya kuachia nyimbo kuachia wimbo maana yake ni kuwa tulipoisha sasa hivi hapa
tukiachia mwingine inabidi utupe hatua zaidi. Yeah. Si ndio bana? Tukiachia tena mwingine utupe hatua zaidi. Mm. Sasa hii mipango inakuwa ikoje ikoje hapa? Naweza ngasema mimi ni mwanamuziki. Na mashabiki, chakula changu ni muziki. Yamesema hivyo. Mimi mwanamuziki na chakula changu muziki. Pia kuhusu mipango inatokanaje? Muziki mzuri siku zote na muziki ni vibe. Yeah. Unaweza kuwa na track hata 1000. Lakini ukaja usiziachie, kaja tu ikatokea track moja ukapenda ukaachia. Na lengo na dhumuni ya kuachia track hizo mbili after to after. Ni kingine kuangalia soko linavyoenda. Pia na mashabiki wanataka nini. Yeah. Na kumenti pia za watu pia tu. Ni Prince una mashabiki wa kukulazimisha kuachia back to back tayari amshafikia tu. Bado bado. Yeah. Sijafikia huko. Ila ni ana mazumuni ya kuachia nyimbo kwa sababu mimi ni msanii. Yeah. Na au huwa tunaachia tu bwana itakayokuja kuitika ndio hiyo hiyo. Sitoachie tu. Haipo hivyo. Yeah. But ni mipango. Yeah, ni mipango na mpaka nyimbo inavyoachiwa au unaona inapo uploadiwa ujue mmekaa mmejadili mmediscuss mmepanga mipango after hii nini kitachofuata. Unajua uwezo ukaacha nyimbo tu kiolela olela. Yeah. Kwa sababu una record na era. Unataka kuniambia baada ya naenda kutafuta track mbili zilizofuata zina impact kubwa kuliko hii naenda kujitafuta? Siwezi nikasema zina impact kubwa kwa sababu hazijatimiza hata wiki mbili. Yeah. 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 Bado kwao ndo tuko kwenye kuzidi ya kupush. Of course leo tuna introduce kazi mpya ambayo imetoka jana. Yeah. Si ndio? Yeah. Ndio iko kwenye hiyo list ya track hizo mbili. Yeah. Ambazo zimetoka tuseme mwezi. Yeah. Hii imetoka mwezi huu sometime tu. Yeah, yeah, mwezi uliopita. Yeah. Romantic boy dogo la taifa. Oh, oh, oh. Yeah. Yeah. Ah, bana tuko live YouTube pia. EFM Tanzania mwana Kisalimu anatupeleka live pale. Baba yangu kai block, kai backlist. Kuna muda na mimi nikipiga simpati. Yeah. Picha yetu kai crop kuniona taki. Na mimi mzaifu moyo wangu na shobo. Kimona na za mwazo na nyendesha so kidogo. Yake ni ya kasorobo. Anajua na mpenda. Anajua na mpenda. Yeah. Domana na niendesha. Mzefu mwangu ameshindwa kuficha mama. Anajua na mpenda. Anajua na mpenda. Tumana na niendesha mimi. Mzefu mwangu ameshindwa kuficha mama. Zile tantala tantala za shogo dungu. Nimeatima nimenasa kwa ulingo. Ninaichekwa moyo nikesha mili siya kanteka. Eti umepata chaguo lako. Unasema likuwa dalanya lupato kipendacho. Kwako mapenzi mchezo kitoto unaona. Baba mama tumalizane hapo. Inauma umeupiga mwingi. Usiniache bure. Nifanye hata mchepuko wako. Anajua na mpenda. Yeah. Anajua na mpenda. Domana na niendesha. Uzefu wangu meshindwa kuficha. Anajua na mpenda. Anajua na mpenda. Domana na niendesha mimi. Uzefu wangu meshindwa kuficha mama. Wazangu anachekelea. Wazangu anafurahia. Wazangu anachekelea.
zangu anafurahia yona. Basi unapenda nikilia Biziko lewe. Ebane, of course hii ndo project mpya na team yetu kama inatumaliza sana hivi. Yeah. Ni please ongea na washikaji zako ambao wanakusikiliza. Of course wameshakusikia sana kwenye Bongo Chapter na nini. Yeah. Umeacha hii project mpya, ongea na wanao hapa alafu na Chess Boy pia. Yeah, sure. Project mpya inakuja, si ndio? Yeah, na wewe pia utamalizana na wanao. Tunze tu bana ni Prince. Ah. Mimi napenda kuambia kwamba wazidi kusupport muziki yangu. Pia wazidi kunifuatilia kwenye platform zangu zote, natumia ni Prince. Pia napenda kushukuru lebo yangu ambayo inanisimamia na inanipa support yote ya BRC Music. Kingine pia napenda kuwajulisha kwamba kwa wote ambao wenye vipaji wasichoke kupambana, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Kikubwa kwanza Mungu, cha pili juhudi, heshima kinahitajika, kwa sababu nilipotoka so mpaka so pakubwa nikufika. Mm. But angarau kuna tuseme angarau angarau, yani kama uwezo ukasema tena nipo kwenye river underground, hapana, but nipo river fulani ambayo ya kati, japo sio hiyo. Mm. So nashukuru Mungu, pia naomba wazidi kusapoti muziki yangu. Nimeachia nyimbo hiyo mpya inaitwa Anajua Nampenda, inapatikana all digital platform, na nyingine inaitwa Toka Moyoni. Mm. Ya sawa.